Mama Thomas na Buffalo Ungwelela Amoroso Sound. Tunakuja kumpokea mzee wetu na tungependa mwenyewe ajitambulishe kuliko sisi kumuuliza majina kwa sababu sio sawa. So karibu. Asante sana. Na mimi nashukuru sana kwa jina naitwa Chakuvuta Juma. Sana almaarufu jina linalojulikana zaidi ni La Dezone. Kwa hiyo natoka Houston na ninashukuru na kuja huko kwenye shida ya kuna shida ya familia vile vile na hasa hususa ni shida ya kuoana. Kwa hiyo nakuja kuchukua mali ya dada yangu anaolewa. Na nashukuru pia kwa kuwa ni familia, tuna siku hatuonani. Kwa hiyo nafurahia sana kuwaona kama familia. Kwa hiyo sina mengi ya kusema ila mengi tutaongea huko nyumbani. Asante sana. Sisi tumeshukuru na tungependa hao wajitambulishe mbele zako. Sometime hawajui, labda unaitwa nani dada? Mimi naitwa Mary. Mary nani? Mary Dunia, Mary Lina. Okay. So dada, acha kuwa busy. Unaitwa nani? Naitwa Shansi. Shansi nani? Shansi tu. Okay. So unaitwa nani? Mimi naitwa Nyota Chantal. Okay. Naitwa Esperanza Sofia. So maneno ya mwisho ni mmefurahi kumuona mzee au? Tumefurahi sana maana ametembea safari ambayo umetoka ni safari ndefu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tukasema. Okay, tusimchoshe mzee. So wewe una neno gani kwa mzee? Mimi nafurahi kufika hapa because hapa na kutoka nani kutoka Texas na hapa ni safari ndefu sana. So nafurahi sana nafika salama na Mungu ambariki. Kwa wote kwenye viwanja vya Caesar Rapid. So utanitafuta kwa namba za 208-202-9494. Nitakupa address na wote mnakaribishwa. Ni sherehe kubwa kabisa hapa Caesar Rapid. Nitafute kwenye Facebook, Instagram, utaniona kule na namba 208-202-9494. Wote mnakaribishwa kwa Omeri. Ukiuliza tu kwa Omeri, yani ni mtu maarufu sana hapa United States. Au sio? Ndio. Okay. So wote mnakaribishwa guys. Karibuni sana. Basangabini os. Baba nyeba bambochi. Man, man, man. Solista Bruno Luembo. Alo tu mana man, we bembe we bondo. Mama Thomas
Buffalo, Ungwelela Amoroso Sound. Wasona inyo chebolandama Una eba wangene Wasona inyo chebolandama Una eba wangene Wasona inyo chebolandama Una eba wangene Wasona inyo chebolandama Una eba wale ama Na wafela inyo chebolandama Una eba wangene Wasona inyo Ora eba wa soma obe, wacha soma inyoje bolanda ma. Ora eba wa ngene, wasona inyoje bolanda. Ora eba wa ma, na waina inyoje bolanda obe. Ora eba wa ngene, wasona inyoje bolanda. Ora eba wa ngene ma, wasona inyoje bolanda. Majina naitwa Dada Masoka Everine, hayo ndo majina yangu. Tuko hapa kwa ajili ya sherehe. Sherehe ya kuolewa kwa huyu dada mke wa Songolo. Na sisi ndo bahusika wa hii protokoli. Tuko hapa kwa ajili ya kuhusika na kupigia wageni chakula, wenye nyumba na wale wageni wenye wanatufaa. Asanteni sana, tunawashukuru. Kwa majina naitwa Jolie Mama Rozi. Tuko hapa juu ya sherehe ya kutoa mahari ya dada Mwaliasha. Sisi ndio tunahusika na protocol. Kukaribisha wageni na sisi ndio wenyewe tunasimamia hiki kinani. Hii sherehe yenyewe kwa hapa. Asante.
hapatikani dukani, wala si kitungu hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema oh, apataye mke amepata kitu njema. Kaka umepata kitu njema oh. Furahia Mungu, mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba oh, oh, singu oh. Huyo mke si kitungu, lazima umule wewe oh, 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 oh. Kwa kumpata mchumba wewe kaka oh. Kwa kumpata mchumba kaka uliangaika sana oh. Ulipomwona dada Debola ukasema si huyu. Ulipomwona dada Ani ukasema si huyo. Ulipomona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomona dada ukasema si huyu. Alafu ulipomona dada fulani moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga. Watu walisema mengi juu yenu, wakasema kuwa muwezi kuoa nao. Leo mumefunga ndoa takatifu, leo mumefunga ndoa takatifu eh. Mbele ya wanadamu na mbele yake Mungu, Mungu awabarikie. Mumeheshimisha wazazi eh. Mumeleta heshima kwa jamii, Mungu awabarikie. Mungu awabarikie. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Alichokiunganisha Mungu wambea wasitenganishe. Alichokiunganisha Mungu mama mkwe usitenganishe. Kifo tukitawatenganisha, ni kifo tukitawatenganisha. Mungu anachukia divorce, Mungu anachukia talaka. Wewe sikia, tenganisha hawa wawili wewe. Sasa wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati. Usiwe kifo kati hawa wawili oh. Maneno ya umbea umbea tunayafutilia mbali. Maneno ya uchunguzi uchunguzi tunayafutilia mbali. Wacheni waanze maisha yao. Oh, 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 oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati. Wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati. Wamekuwa mwili mmoja. Mtoto wetu aliolewa huko hawampake nguo. Tangu mtoto wetu aliolewa huko kwanza wameisha muzekesha. Imekuona wapi wewe? Wawili wamependana, acheni maisha yao waendeshe wenyewe. Mungu anawajua oh. Maisha ya mafanikio, muinuliwe sana. Muzae watoto wa kiume na wa kike, muzae wajomba wenu eh.
muzae mashangazi zenu. Asante sana kwa ndugu jamaa na marafiki mnaotufuata, kwamba leo tunayo furaha kubwa mno. Tunafurahia sana kweli kuwa pamoja miaka yote hii na mke wangu, na nimemshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha kwa muda huu, labda kukamilisha hiki ambacho tumekikamilisha leo. Leo ni siku yetu nzuri, tunaisherekea, tunaifurahia. Ni siku ambayo tunamheshimisha mke wangu, nampa hongera, na siku ambayo tumejitahidi kwa pamoja na kutoa kitu ambacho kinawezekana kwa familia ya mke wangu. Asante sana kwa hivyo, mama watoto wangu, mke wangu, kama ni labda na yeye anaweza akajipresente kidogo. Asante sana kwa usikivu mwema. Cha kwanza nitakwenda kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo amekwenda kututendea usiku wa leo, nani mchana wa leo. Kwa majina, kwanza naitwa Mwaliasha Dunia. Nipo mama watoto wanne. Mume wangu ndio huyo hapa mnakwenda kumtizama mbele yenu. Sikuwa nategemea siku kama ya leo. Ngoja ni msapoti mume wangu kwa kunikamilisha katika familia yake, au kuwa mke bora katika nyumba yake. So ninayo furaha sana, sijui nitamshukuru aje, ila tu ngoja ni mkabidhi tu mikono ya Mungu atuwezeshe uzima wa milele na kudumu katika ndoa yetu. Asanteni. I love my husband. Msikose kusubscribe Pascal Production. Merci beaucoup mes amis. Je dis ceci, nous sommes sur le caméra de Pascal. Ne faut pas vraiment oublier à subscribe son caméra vraiment de YouTube. Merci beaucoup. Kaka uliangaika sana o, ulipomona dada Debola ukasema si huyu. Ulipomona dada Ani ukasema si huyo. Ulipomona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomona dada ukasema si huyu. Alafu ulipomona dada fulani Ona eba wangene wasona inyoje bolandama. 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 Ona eba wale ama na wafela inyoje bolandama. Ona eba Sona inyonge bolanda. Ona eba wasoma obe. Washa soma inyonge bolanda ma. Ona eba wangene. Wasona inyonge bolanda. Ona eba wama. Na waina inyonge bolanda obe. Ona eba wangene. Wasona inyonge bolanda.
Bechuba bulwa nuno mushuku. Tubunda benuka lala mutu wile. Atoko ndela utumachi. Tubunda tumanyere irunu mushuku. Atoko nda utumachi. F citano ciccio cito amsani la kine yam olo tu mukonda tu manya ato kondelo tu machi mutu wele to kondelo tu machi ibocho bonye yamu eko bokonda no deni ibocho no bokonda Wasona inyoje bolanda Bona eba wangene Wasona inyoje bolanda Wasua kilo twasua kilo twasua kilo nangeke twasua kilo twasua kilo twasua kilo nangeke Benua mui bos. Mbakai namo na naja mui mana tu lekan lagi. Umpulan sahul niwo ini na indah unu muan. Na unu muan nsi nak kena suku nsi nak kena napa. Ini na tua umpulan no kondela. Ini tunggu ai orang ibu cerita. Saya macam ngapa saya ibu cerita no iling guru. Enggak cili cebi deh, enggak cili cebi deh, enggak isa. Saya macam. No boh, ini saulan saul ni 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 ubude urusir. Bapun gonda, benda mui bocor. Ubisan gong gonda si si kita sah ni ki. Lembaga ina canggah di kondre. No cun saul ini siapa ni saul lah, ubah sahaja ibu kita nubi am. Siapa ni yang event benggam macam ni, si cebili ni, engkau si cebili. Umbuile, benua mui bos. Nangka wongonda. Naya siu puni si ah. Ibos. Bukonda. Ona eba wangene, wasona inyoje bolanda ma. Ona eba wangene, wasona inyoje bolanda. Ona eba wangene. Wasona inyoje bolanda ma. Ona eba wangene. Wasona inyoje bolanda. Ona eba wale ama. Na wafela inyoje bolanda. Ona eba wangene. Wasona inyoje bolanda.
Tena ni boine yani anjitenda na anjitenda bokonda na tata na tango mangu vikubakana na chino chino chimwe anu chile chali ine natenda bokonda ibuna jana abui ebe tabole bokonda sina tenjile ebe ni bo shabe achicho franga lumbaka lui konda sina tenjile bokonda Nange natenda mokonda ya kama nawe chicho franga ni woni mokonda ni mokonda wane mwele achine yo ni mokonda na ine batata nike ni wo nikelele ni wo mto tacho gwelo wabeyi tale shanguru na ine naona benu Chana efu chitano chichu. Musa kelufu yangu ulu. Na efu china achi. Chana chabo konde kondo wale mwele achi. Ibocho. Mm. Bonyemu. Mm. Bokonda. Na wila. Nungishi mutanga bokonda huwa jana. Ini nitu uulani. Uulani. Ine kama ni mutanga wana ukonda lidi tenda yungu ila nivo na voko Ine Natoche nivo ubesila kusali nila mwven sani Mbwila waboko Imbu nila yuwe nguru nivo Mwensani mwle ane nguru ilufu Iki ilufu ukatembu chichisato ya o Iki ilufu iolo kata mitu Iki ilufu iolo kata Mbuchi yele echetungwa Ine nasulu yena mwana binu shila mitwe nachi Mwichi elufu imulu kata mbuchi emisa uye chusa ucha Na yake mitwe yose
Bemna mui bos. In la moni si shwashi kata. Ubusa munga tila. Ojan di panga. Chinu chabi. Nawa shib echi konda. Utu se sani. Betulunga tu yali se asinga. Ubo batana in la moni chise mitwe nachi. No umubanda mitwe nachi. Lunga susan kupe iti lunga. Don si lombola lunga. O lombola na suki buwe. Benu bosa. Il est mort, il est mort.
Tu vois ça va toi la France. Donc qui? Maskini. Lui bosse. Je ne sais pas si tu es un homme. Je suis un diplomate.
Babembe asije
Il est bon, au moins, j'ai qu'à voir une étiquette.
Okay, I love you, my husband. Mm-hmm. I love you too. Thank you so my much. Wife. Okay, nashukuru kwa kunikamilisha siku yangu.